Premier in Lens. And we look forward to working with our national leadership as we approach the formation of this government. We are looking at them to consider us more, because it is those who are at the table who will largely decide how the national cake is going to be divided. But for now, my message is very clear. On behalf of our people and on behalf of our leaders, we want to tell the President and his deputy, thank you very much for the appointment of the principal secretaries. I will now give a chance to the honorable ladies who are here to also have a word. I also want to just add my voice to this, because it is a great day for us. Tunaruhusu kusema kwa Kiswahili. Mimi kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Naomi Jilo Wako, Women Rep kutoka Kusamu County. Kama team Kenya Kwanza, wenye wametafuta kura kwa Brown, tuweza kumobilize watu, tuweze kupiga kura kwa wingi. Siku ya leo tumefurahi sana, kwa sababu vile Mheshimiwa Rasu amesema, tuko na representatives kutoka kaunti tatu. Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu, na tena tunaomba bado waendelee kutukumbuka, kwa sababu mapositions zile zinakuja kwa nyingi. Na kwa next appointments, mimi kama mwakilishi wa wamama, ningeomba hata wamama wawe considered. Ninajua ya kwamba kuna wamama ambao wako capable, wako na uwezo na wamesoma. In fact, hata kwa PS tumekuwa na wamama wengi wamefanya interview. I want to congratulate wenye wamefanya interview kutoka kaunti yetu yote, na kwa kujitokeza, na bado nataka kuwapatia moyo ya kwamba bado opportunity zipo, na serikali yetu ya Kenya Kwanza iwe considerate kwetu tumekuwa, na tuweze kuangalia Kenya nzima, kwa sababu jana wakati niliangalia hiyo list niliweza kuona ya kwamba about 42 counties wameweza kufanikiwa kupata representatives, na wenye hawakupata CS sasa wamepata. Ninajua kwamba bado tena kuna CSs wengi watafanikiwa, na kwa hivyo ninaomba tena wananchi wa kwetu, wale ambao wako katika hizo kaunti zetu, najua ni wakati wa jilali na tumekuwa affected kwa njia nyingi, wanyama wanakufa, watu wanaumia kwa sababu ya njaa, wajue ya kwamba tunawashughulikia na serikali yetu bado inawashughulikia, na kwa hivyo